Imekuwa siri kubwa kwa takriban wiki nzima. Lakini leo, na kufuatia ushawishi mwingi, saa 8 kamili, saa za Afrika Mashariki, tumekubaliwa kuingia kasri ya mfalme wa Rwenzururu, Charles Wesley Mumbere, mashuhuri kama Urukari. Hapa kuna harufu kali sana inayoonyesha kwamba kuna miwili labda ambayo ilikuwa inaozea hapa. Hapa ilikuwa ni ikulu ya mfalme, eneo ambapo alikuwa anakaza mikutano yake yote mikubwa. Leo hii hiki ndicho anachokiona, ni magofu ya kilichobaki ya kile kilichokuwa ikulu yake mfalme. Ndani dalili na athari za mapigano yaliyofanyika. Tarehe 26 Novemba ni tarehe itakayokumbukwa na wengi hapa. Licha ya kutumia uchawi, miti shamba na waganga kutoka ngambo ya mpaka, nguvu za risasi bila shaka zilichukua siku. Kasri imegawanywa mara mbili. Ulinzi wa ndani ambao uliharibiwa kiasi na ulinzi wa nyuma. Polisi inakosema ndiko kulikuwa vita vikali zaidi, kwani ni kama kambi kamili ya jeshi. Because we knew that now they are determined to fight us. Kilichobaki hapa ni ngome ya mfalme yenyewe. Iliguswa kidogo, lakini mbali na uharibifu wa vifaa, jengo lenyewe halikuharibika. Wakati tuko ndani, kulikuwa tetesi kwamba huenda kuna watu nane walobanwa ndani ya shimo lililochimbwa kwenye kasri. Machuna mura machuna. Mama mnamo maholoke, tonga balusha hiyo. Wanasema kuna watu nane wenye huko hapa ndani. Wiko ndani chini ya dongo. Makati incident ilikuja wakatimbia kwa ndani. Sasa habari hiyo tumeomba security itusaidie tupate uhakikifu, tujue kama watu wiko ama hawipo. Idadi kamili ya wale waliokufa haijulikani, ila serikali inasema miili 62 ndio imepatikana, wakiwemo polisi 16. Kila siku zinavyoendelea kuwa nyingi, ndivyo inaendelea kuwa vigumu kuhakikisha kutambulisha miili ya watu waliofariki katika misukosuko ya wiki iliyopita. Watu hawa walio kando yangu wote wameingia wengine mara mbili, na wanataka kujaribu mara ya tatu kurudi ndani kujaribu kutambulisha miili ya wale ambao wao katika eneo la kuhifadhia maiti. Lakini maiti nyingi zimeharibika sana, na katika hali hiyo ni vigumu hata kuweza kutambua. Inafaa watu wote tuzikwe, wazikwe pamoja. Kwa juu tunaona kila mtu wote ambao amekufa alisaharibika. Unaona mtu wako haumjue. Ni lazima watu wao wazikwe mkono mmoja, tujue watu wamezikwa pamoja. Miliona watu yote wameisaharibika. Kila mtu yote anafika kwa mochari. Aliona mtu wa mtu, aliona mtu yote walikufa, hakawezi kuona, hakawezi kujua mtu yake amekufa. Sasa tuko hapa itu wajirani wa Kasese hapa. Tumeomba government itusaidie watu yote hawa waende wawazike kwa kaburi moja. Waloweza kutambua watu wao wanaendelea na mazishi. Si wakati rahisi kwa wengi. Kazi yake alikuwa mtoto ya shule mwaka ilipita. Alimaliza senior 4 yake. Alafu alikuwa hapa. Alikuwa makanika wa radio na kulima na kukanika masimu hata na magana na basikeli. Ndio hiyo ilikuwa kazi yake. Risasi manake zilimkuta dukani, alikuwa anatembea zake akaja akapigwa, ama ilikuwa namna gani? Alikuwa anatembea. Alikuwa anatembea zake. Manake risasi ikampata. Ikampata. Nyinyi mlijua wakati gani kwamba amefariki? Tulijua kusamalize. Hapana, siku hiyo. Tulimaliza siku mbili ndio tulisikia. Hii ni jamii ilo na uchungu na huzuni, ila hawajaishiwa na matumaini. Au watu wawili wasikilizane, watoe hii mzozo hii kwa watu. Unajua watu wengi wamefarikia bure. Ajue kitu ambayo inaendelea. Kama mtoto yetu hii alikuwa hapa mwananchi, akasikia tu kumpiga masasi nampigiwa bure. Sasa hao watu wakae chini, askari ya government na hii ya Rwenzururu wasikilizane. Kassim, Kayira, Azam News, Kasese.